Jumaat Bahaja Ahmed zungumza nami kuanzia hivi sasa. Kumbuka hapo kesho wale watakaobashiri dimba hili sawa watakuwa wanapewa zawadi ile, wanalipwa kifurushi chao cha Max Go TV moja kwa moja. Kwa hivyo wale washindi watatu wa kwanza kesho nipo na wewe hapa kukupatia zawadi zako. Kwa sasa twende katika taarifa yetu ya kwanza. Klabu ya Wazito FC iliyoingia ligi ya daraja ligi kuu nchini kutoka ligi daraja la kwanza msimu uliopita wameshurutishwa na shirikisho kuu la soka duniani FIFA kulipa shilingi milioni sita kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji wao, wachezaji watano ambao nitakutajia hapa waliwafuta kinyume na sheria. Wachezaji hao ni pamoja na kina Steven Aqua yule ambaye walimfuta kazi, wengine ni huyu Paul Aqua mshambuliaji wao kutoka Togo, alafu kuna na Isoso Burhana kutoka Uganda yule pia walimfuta kazi kinyume na sheria, hawakufuatilia ule mkataba, na Mansour Safi Agu yeye pia alikuwa ni mchezaji wa kiungo cha kati, alafu kuna Augustine Otu kutoka kule Liberia pia naye yuko katika orodha ya wachezaji ambao watatakiwa pia walipwe, na mchezaji huyu mshambuliaji Piscas Muhindo ambaye ni raia wa Kongo yeye vile vile pia atahitaji kulipwa na timu hiyo. Sasa wamesemekana kwamba fedha hizo natakiwa wazilipe katika siku 45, la sivyo